Kapsabet, punde tu baada ya tangazo la rais, wakazi hao walisema licha ya kaunti ya Nandi kumpa Ruto kura nyingi katika uchaguzi uliopita, inasikitisha kwamba hakuna mtu kutoka kaunti hiyo aliyeteuliwa katika wadhifa wa waziri. Mwanahabari wetu Daniel Korir anatupasha zaidi. Ujakuzi wa Masies enye president wetu Dr. William Samoei Ruto yamechagua tumependelea. Lakini kwa maoni yangu sisi watu wa Nandi hatujapata ministry yeyote. Ningeomba president hata sisi atuangalie, sababu sisi wote tuliwapigia kura na naona kila mahali kama Bomet wamepata, Tugen wamepata, Mazaya wamepata. Naomba sana president atuangalie kwa mara kwetu wamepata. President utusaidie, utuchagulie hata sisi ministry moja enye tutajifunia. Hatujaona vijana wakikuwa represented in that cabinet. Alisema ni government ya kila mtu, lakini why vijana wajapewa hiyo position ya kurepresent? Because we are supposed to be represented in that government. Ndio sisi kama vijana to feel that we are in government. Cabinet secretaries ambao wamechaguliwa kama hapa Nandi, hatujapata hata mmoja ambaye angeweza tusaidia. Tumeona wamechagua watu kutoka mbalimbali kama Moses Kuria, Kipchumba Murkomen, watu kama hao. So yeye kama president wetu angeamua atusaidie watu wa Nandi, watupe hata cabinet secretary mmoja ili tuweze kuwasilisha maneno yetu kwao. Nimeona hapo ametufinya sana kama wa Nandi. Ruta juzi akitafuta kiti alikuja kwetu kuomba mpaka wa Nandi wetu wakubwa akapea mate ya kuongoza nchi.